Mambo vipi mtazamaji wa Crown Media? Nipo na Captain Dickson Job. E bwana, mluguru mwenzangu. Niambie ndugu. Mambo vipi? Kama kaa. E bwana, hivi unatokea sehemu gani? Kwa sasa hivi Morogoro, lakini Yani Morogoro umezaliwa wapi? Umekulia wapi? Okay, Morogoro mimi nimezaliwa hospitali ya mkoa. Na ndio maana kwanza ni hapo. Ndio maana mimi naambia Kibwana yeye sio, yani sio mtoto wa mjini kwa sababu Kibwana yeye hajazaliwa. Unajua Kibwana hajazaliwa Morogoro. Kazaliwa wapi? Kibwana mimi hata sijui kazaliwa wapi, sijui. Chief Kingalu? Mimi sijui kazaliwa. Mimi ndo nakwambia mimi ndo nimezaliwa pale hospitali ya mkoa wa Morogoro. Na nimekulia sehemu moja inaitwa Misofini. Na mimi nimekulia pale, mimi mtoto wa mjini pale. Kwa yeye au yeye alizaliwa mkoa mwingine kadondokea. Na yeye ndo atuambie kazaliwa wapi, mimi sijui. Na babu yangu mimi mare mbabu alikuwa diwani. Na yeye babu zake hawana cheo. Hawana cheo chochote shi wangu. Bwana, safari yako na mafanikio yako yalikuwa na ugumu kiasi gani? Mpaka hapa kufikia, uliona kuna urahisi ama ugumu kiasi gani? Ndugu yangu, mimi sijakutana na urahisi. Mimi wana jitihada zangu, nizamu yangu na talent ambayo ninayo ndo naamini leo hii vimeweza kunifikisha hapa nilipokuwa. Lakini safari yangu ilikuwa ni ya kushuka na kupanda. Nimekutana na vitu vingi sana ambavyo yani kama mtu mwepesi huwezi kufika hapa nilipofika mimi, lakini sipendagi sana kuongea kwa sababu unaweza kukatisha wengine tamaa. Kikubwa tu ni kujipanga tu na kujiandaa na kupambana. Ndio maana hata leo hii nimeweza kufika hapa. Kipindi unafika Yanga, ulikutana na wachezaji wengi sana ambao mnacheza nafasi moja. Ulikuwa bado mdogo, umetokea Mtibwa, sehemu ambayo inasifika kwa kukuza na kutoa talents nyingi sana. Kibwana, nini Dickson Job, nini kilikuwa kichwani mwako ukakiona hiki kitanufaisha na kitanipa nafasi ya mimi kufanya vizuri katika klabu kubwa kama Yanga? Kwanza kikubwa jitihada, nikajua bisa hapa nikijiandaa vizuri, nikipambana, nizamu yangu na talenti nilokuwa nayo, basi mimi naamini kwamba nitafanya vizuri kwenye klabu kubwa kama hii. Lakini yote kwa yote ni kuwaheshimu wale waliokuwepo na kujiwekea mwenyewe malengo yangu kwamba bwana, mimi nimetoka Morogoro Tuliani huko kwenye mashamba ya miwa, nimekuja mjini kutafuta maisha. Kwa hiyo ili niweze kufanikisha kile ambacho kipo ndani ya ndoto zangu, basi ni mimi kuweza kujitolea kila na kupata nafasi na kuipambania nembo ya timu yangu. Umekuwa ukipata nafasi chini ya walimu wote wawili waliopita, Mwalimu Gamondi, Mwalimu Nabi, umecheza vizuri na nafasi ilikuwa ya kutosha. Ramovic Katua, sasa tunaanza upya ama rekodi zinambeba Dickson Job kwanza? Mimi nachoamini kila anapokuja mwalimu mpya, basi kila kitu kinaanza upya. Labda vitu vingine ndio, labda kama kwa kusema kwenye ligi imeshachukua pointi ndio haziwezi kuanza upya, lakini katika timu ina maana kila mwalimu ana falsafa zake na kila mwalimu ana choice ya mchezaji ambaye anampenda, jinsi mchezaji anataka kucheza. Kwa hiyo hata huyu baada kuja mwalimu mpya, na maana kuna vitu vingi vitakuja vipya na tunaanza upya. Atakayepambana, atakayeonyesha kwenye uwanja wa mazoezi, basi ndio ataweza kumpa nafasi. Mchezo wa Al Hilal mnautazamia vipi? Kumbuke mara mwisho waliwakata tiketi ya kushiriki mashindano haya. Ni mchezo mgumu na ni mchezo ambao utakuwa unahitaji sana matokeo. Kwa hiyo nachoamini sisi tukifanya maandalizi yaliyo bora, tukipambana, basi tutaweza kufanya vizuri, ukizingatia tuna kivyovyote vile tunahitaji kufanya vizuri katika mchezo huu wa kwanza. Kwa ni lazima tupambane, lazima tujitolee kwa jasho na damu kuweza kupata pointi 3 katika mchezo wa kwanza wa group stage. Mliwazoesha mashabiki kushinda 5-4 5-4, kipindi mnashinda goli moja moja, hali ilikuwa vipi? Mitandaoni maneno yalikuwa mengi kwenu wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Mlilipokeaje ili na pengine mmejipanga vipi ku overcome situation ya kupata goli moja kwa mbinde na kutokucheza mpira mzuri ambao mashabiki wameuzoea kutoka kwenu? Kikubwa kwanza mashabiki zetu walizoea hivyo kutokana na ukiangalia quality ya timu yao ilivyo, na wanaamini kwamba tuna uwezo wa kufanya hivyo. Lakini sisi kama wachezaji hatukuwa na pressure sana, kwa sababu tunachoamini magoli mengi katika mchezo yanakuja tu. Lakini kikubwa kwanza ni pointi 3 na kuweza kufanya vizuri kwenye huo mchezo. Lakini inapotokea mtu anafungwa 2, 3, 4, 5, basi kutokana na situation za mchezo jinsi zinavyokuja. Lakini kitu cha kwanza ambacho sisi kwa tunakiangalia ni pointi 3. Lakini labda nipende tu kuambia mashabiki zetu, sasa hivi tunafanya maandalizi yaliyo bora, ni jukumu lao tu kuweza kujitokeza kwa wingi katika viwanja kuendelea kutupa support vijana wao, na tunaamini tutarudi kwenye ubora wetu ambao ule wao wameuzoea, na tutafanya vizuri na tutapambana kuweza kufanya vizuri. Hivi pale kambini nani anapenda kula sana? Kibabage huyo. Kibabage. Kwa nini? Maana wote mnamtaja Kibabage. Huyu ana matatizo. Utumbo wake mkubwa. Na mtu ambaye mstaarabu kupitiliza. Mimi hapa.
Diki. Nakwambia wala. Kujua mwanangu. Ah, nakwambia mimi. Mimi msalabu sana. Yaani mimi kwanza hata ikitokea labda ukakutana na mtu akakwambia bwana mimi labda nimegombana na mtu fulani. Kila mtu atakushangaa. Yaani mimi mpaka sijui kwa maana mimi sijui iweje yani. Yeah. Na mtu ambaye kidogo ni mchokozi muda wote hana heshima. Mpuzi tu imradi achokoze wenzake. Mkane na Faridi. Na Faridi. Hiyo ndo kazi yao. Problem, very problem. Very problem. Yeah. Lakini unajisikiaje kuwa miongoni mwa wachezaji ambao CV zao ni kubwa? Umefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ya kutafuta tiketi ya AFCON. Unafanya vizuri pamoja na klabu yako ya Yanga. Dickson Job, unajiona wapi sasa hivi? Haki kubwa kwanza najisikia vizuri, lakini yote ni matunda ya jitihada zangu na maandalizi yangu ambayo huwa nafanya. Kwa hiyo najisikia furaha na najisikia fahari kuwepo mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri na wachezaji ambao wanaipeperusha bendera ya nchi yake vizuri. Kwa hiyo ni fahari kwangu na endelea kumwomba Mungu kila siku basi endelee kunipa afya njema niweze kupambana ili niweze kufikia ndoto zangu. La kumalizia, kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Rama, anapatikana pale maeneo ya Makumbusho. Hili neno linatoka kwake na wala sio swali langu. Ameniambia kuna haya mawili. AFCON, klabu bingwa. Itamuondoa Dickson Job Young Africans. Inawezekana. Inawezekana kwa 100%, na sijawahi kuwa na hofu wala mashaka na hilo, kwa sababu mimi ni mtu mmoja ambaye nakuwa na napambanaga sana, yani ninapofikia hatua ya kujiandaa kwa ajili ya mchezo usika na kwa napambana sana ili kuweza kufanya vizuri. Na naamini katika talent ambayo niko nayo na naamini katika jitihada ambazo ninazo, lakini yote pia namwamini sana Mungu wangu, kwa sababu ni mtu ambaye huwa nampa nafasi kubwa, huwa namuomba na kumwamini. Na nikiamini hiki kipaji ambacho amenipa, basi naamini siku moja nitaweza kutimiza ndoto zangu, lakini nitaweza kuisaidia familia yangu na wale wote wenye uhitaji. Ikitokea unaondoka Yanga nje ya mipaka ya Tanzania, wapi Dickson unatamani kucheza? Kikubwa sehemu yoyote nzuri yenye maslahi na sehemu yoyote ambayo itakuwa na faida kwangu, basi mimi nitaweza kwa. Bwana kila la heri. Asante sana. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.